Bwana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia. Kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Mana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia, kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Lakini imetukia kwao sawa sawa na ile midhali ya kweli. Mungu ameyarudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeosha amerudi kugana matopeni. Lakini imetukia kwao sawa sawa na ile midhali ya kweli. Mungu ameyarudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeosha amerudi kugaga matopeni. Amerudi kugaga matopeni.